Allah, Allah, Calienda. Now, comedian Professor Hamo is the latest person to be interviewed by Jalango on his YouTube channel, Jalango TV, where he talked about life growing up in Nakuru, how he got to enter Churchill, and also what everybody has been waiting for him to address, and that is Jemtai and the two children. Now, Professor Hamo addressed the Jemtai situation where he said that after the whole scandal ililipuka kwa Edgar Obare, he had to humble himself and go back to Jemtai and apologize and make things right because he realized that he had done something wrong and he had to make amends. And I'm going to play the video so you can listen to exactly what Professor Hamo had to say. Wacha tuanze kutoka kwa shimo. And you'll be surprised how fast you can get out of a hole. When everything was going on, Hamo, who was the first person you went to? See, my... I went for Jemtai. Looked for her. Ukamambia, babe! Hey, tulia! Hey, hapo tumechoma. Kambia cheki, you know Mimi, I'm the father of this house. Sidio, if anything falls, eh, it is on me. Any success or failure, it is on me. I take the blame, bro. Okay. Kwani nani mwingine? Nani? Who blesses the kids? It is the father. Who curses? It is the father. Yes, it comes from the father. So kama mmefanya makosa, ni mimi. Makosa ya watoto ni yangu, makosa ya mama ni yangu. Mimi ndio nabeba hiyo mzigo. So accept first. Hey, hapo nimechoma. Okay, so what do we do? When you find yourself in a hole, stop digging. Stop digging, brother. So you just said, I'm not gonna dig? Yes. First thing, I'm going to look for the people who matter. Yes. And that the people will get me out of this. And I'll teach them that it is a process. It's a process. Aki tutaifanya. Ukaenda Nakuru kaongea na mama mkubwa. Ni mara moja. Tukakaa chini, nikamwambia uzuri, ni ulikuwa unajua. Bahati mzuri. Kama unajua huku na unajua huku. Kama ungekuwa ukijua ingekuwa mbaya. Ingelipuka. Ungesikilia kwa oh bare. Ingekuwa mbaya. Yes, that is Professor Hamo. That is what he said. He said that he went to apologize to Jemtai and he went and made things right. And currently, Saini bibi yake, which is very interesting because Jemtai is the second wife to Professor Hamo because Professor Hamo has a first wife who lives in Nakuru, which means that anyway, there can be successful polygamous relationships because yeah, Professor Hamo inaka both Jemtai and the first wife accept each other na wana shida. But anyway, apart from Jemtai, Professor Hamo also addressed something that was trending at the time, and that is that he had got fired from Hot 96 because of the expose by Edgar Obare, which he cleared and said that actually already yeye alikuwa amesha quit and he was already out the door, so he was not fired because of, you know, because of being exposed for being a deadbeat. Nili realize hapo kwa radio, I cannot hustle ati nitoke niende mzurure. Usingizi hata peke yake ilikuwa na kukubali. Unataka job, unataka kukimbia Naroko, kukimbia wapi, kuchapa. Because wacha nikwambie, pale kwa radio, if kama una maziwa, kama una kishilingi, doesn't make sense. Hati kila siku bana nafiki, nangojea bana, wah, 15 itafika lini. Mi ni hustler, mi ni hoka. Radio, TV taught me how to be a hustler. Tuenda kimbia chapa ha chapa kadvat hapa kimbia sasa bana niko kwa radio after 1 year nikagundua guy siwezi kimbia hivyo ni mshahara nikae na wewe unajua bana if you are passionate about creating wealth you can never grow wealthy in employment no matter how lucrative it is it might be lucrative to for other people but you want to be a billionaire you cannot. Wewe uko radio kwa sababu uko na bahati. You have grown through that process. Na saizi unauza vitu yako hapo ndani. Si nakuona hapa na simiti, ukikabla wote upanguze simiti uko kwa chumvi. Tiki, umetoka kwa chumvi, ndio huyo yeye na mafuta. Na shindo huyu anachanganya hizi vitu zote kwa nini? But that is you. Mimi I realized, mimi am a hooker. And I'm not moving because I'm not normal. Cheki, normal people sit in one job until they create another one. Very few do that. Mimi, I don't do that. Mimi, I just follow my heart. Kitu nataka kufanya, go out there, chap. Do it. Hakuna mtu mwenye tuliko sana. I never miss you. So, you talked to and you never came back? Nindi katu nikajiambia. I talked to Mzai Afune, you know him. Papa Afune. Papa Afune. Freddy Afune, papa. Ukamwambia Papa Afune, I'm not coming back.
No, we talked before. Nilienda nikamtafuta tukaongea, nikamwambia by the way, hii kitu unalipa hapa inanipatia temptation ya kutoroka. Akademia tunashughulikia. Na bado tutashughulikia. Na tunangojea kushughulikia mpaka leo bado tunashughulikia. Sasa nikajiuliza, nikiendelea kukaa hapa, it's either antashika hii tabia ya kukaa hapa nikigojea hii. Why don't I go out and create my life? I'm a creator, bro. I create. I'm here because I create, bro. Ningekaa hapo tu. Hapana, siku moja nitarudi. That is what Professor Hamo said. Amesema yeye before the whole scandal ilipuka hapo kwa Edgar Obare, he was already out of the door and he was not fired because of being a deadbeat father. So kuna ile rumor at the time watu walikuwa wanasema ati he was fired from Hot 96 because of the alleged scandal, which is untrue. But anyway guys, remember to follow me on Instagram at jemomore.ke. Subscribe to my channel. Please subscribe, like my videos, turn on your notifications so that when I drop a video you'll be notified.